gue mau hindari. Arafa, Arafa weh. Mungangu siku nishakuwa simkeo tena, nishakuwa Arafa tena. Hakuta vivilo sindo jina lako? Kwa Arafa siku hizi. Iyo nkangu marangu tu, lakini hala na Arafa. Kweli nyumba ndogo inabadilisha watu. Kwa staili hiyo? Sasa, lonely ni kiyo? Jumapili. Jumapili? Sasa kijiyo hii hapa? Koto na limata na mina wewe. Yani pesa mpaka Jumatano. Ehe. Leo Jumapili hadi Jumatano 2000. Laki sinayo nakupa kwa sababu ndo nilionayo. 2000 mpaka Jumatano. Ah, wanki wangu hasa basi warudia. Kwa hiyo ndo na Jumatano ndio pia. Ingawa imetamkwa ukeweza sheriani na ruhusa ikatoka kwa yeyote muumini. Ingawa imetamkwa ukeweza sheriani na ruhusa ikatoka kwa yeyote muumini. Tabia zikili. Mke wangu! Mke wangu! Nyumbani hapa. Nzuri. Ujambo? Ujambo. Haya, mke wangu mchelewu hapa. Basi Mateo. Ikramu yajua tena kipeki nyeme. Uo mchele umepata? Dukani iko napatikana hapo mchele. Uo mchele mimi si utaki. Utaki wataka nini? Si utaki tu. Yaani kama umetokana huko mchele kwa mkeo kama ndo maandalizi yenyewe ya vita ndo hayo mimi si utaki. Natoka kwa nao kwa mke wangu kunio na. Ndio si utaki, mimi si utaki mchele. Wataka nini? Mimi pesa nganua chipsi. Mambo yaisha. Mimi mchele ufu, si upiki. Nataka chipsi. Haya. Hii 2000. Kama ada chipsi. Sasa 2000 inatosha hii. Sasa mchele hutaki. Sasa ada chipsi. Sasa pa mume wangu sipate hata mishikaki. Yeye itoshi. Pa mishikaki utaongeza wewe. Ndapo kidogo baadaye nitarudi. Na, wasalimie. Ah. Amari zikiamja. Ah, heli mja. Hai. Maneno unotamka ya kwamba kipya kinyemi. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema imani ina zaidi ya matawi 70. Lililo bora zaidi ni kutamka la ilaha illa Allah. Hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki ila Allah. Na la chini zaidi ni kuondoa uzia njiani. Na haya kuona haya. Ah, meno sija kwa baya. Lala sijale tombe ya, leo nakuja soma. Ah, karibu kwa kitako. Kazi tako. Asalamu alaykum kwanza. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Nini tunaona bega? Ah, sasa shehe nataka nikuulize kitu kimoja kabla kusoma kwanza. Kitu gani hicho? Yule mama mwezi wa kule. Wewe umeona kangkanga uzuri? Huyo nani? Ah, yupo mama mmoja tu anapenda sana kuvaa makoti. Ana mimi hivi nikimuona na muona kama nchawi nchawi. Ushakuanza fitinazo na wewe? Si fitina kwa. Kwa kuja soma wewe. Ah, ndo kusoma yenyewe huko. Kusoma yenyewe vipi hizo fitina uletazo? Ndio kusoma huko. Nitaka hapa kwangu uondoke. Eh, lolo. Kwa nini unasoma wewe? Eh, lolo kuleta baya. Nzuri ile wewe waona. Si mwanzo wa fitina huo. Haya, hawa. Mke wangu. Mke wangu. Na bebe mke wangu.
Hebu njo. Naam. Naam mungu, naona umerudi. Ah, ilikuwa nasahau pale dukani. Mchelewo. Siku tatu. Ah, menda zangu. Mume mwema kumbuka kauli yake Manani, wakeweza kuwaweka sawia kwenye mizani. Huyu nde huyu kutwa yuko shemeji kama yeye ndo aloa, ila hataki mfunja nyumba kake huyu. Ala kengojia, lazima nimfuate kizigo mwambie. Sifurahi mimi hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shemeji yangu. Wa alaikum salam. Vipi hali? Nzuri. Kwema lakini? Kama unavyotuona. Samahani shemeji yangu kwa kutokuja tokea malizi harusi. Samahani nini? Sijaja tokea malizi harusi kukuangalia. Sasa ila la kuomba samahani. Enda kuomba samahani kibinadamu. Utakenda kuomba samahani kwa sababu mimi ndio naona heri sababu kwa ujaji. Hakukosa gani nilokufanyia mie? Una kosa. Tena nikwambie tu. Mimi nimeolewa na huyu mmoja. Habari tena ukoo mzima unishukie hapa. Asubuhi, mchana, jioni eti salamu sitaki. Salamu kwani simu hamuna? Shemegi kumbuka mie ndo nilokuja na kaketokea mwanzo. Au unataka uje kulala huko ndani? Basi fanya zamu. Asubuhi akijaga kako, jioni. Au leo akijaga kako, kesho uje wewe kulala. Asifikie huko. Yatafika kwa sababu unataka. Ah, basi sawa. Kama una mshemeji huko. Sana mke mwingine. Yule kule ndo shemeji yenu. Mimi mke wa mume wangu. Sawa. Basi shemeji mimi nilikuja kukuona tu. Ushaniona. Kwa hiyo nitakwambia baadaye ama siku nyingine tukijaliwa na Mungu. Tusionane kabisa. Tunakutana njiani. Au kwa nini sisi? Sawa, inshallah.